Gen Z. Niendele. Niendele Gen Z. Asante sana Mr. Speaker. Umosi ya kababa, 1 hour. Mimi nitaenda naenda kwa mara direct. Nitaona hii mambo ya ZY, hii ya ngoza ya kesho. Mimi kwa umosi ya kababa, 1 hour. Vene nilisema na nitarudia. Sasa ni mambo kama wewe ni kijana. Ni wakati wetu wa kusimama kama na wa Kenya. Team JZ ni nini? Ni timu ya vijana. Vijana wa Kenya wamechoka. Imebidi mpaka Oscar Sudi amejoin. Rigathi Gachagua amejoin na kwa serikali. Sisi watu wa baba tumejoin. Sababu gani? Hiyo timu iko na maplamba. Kama ni mbaya Masibeji kabloki. Hiyo timu iko na madaktari. Hata ukiwa na kwa si yako ama ufafa, uanguke kwa barabara, sindano kwa matako pa. Kwa si yako inapotea. Hiyo timu iko na maloya. Unapigwa kofi loya anasimama hapo. Anasema section 254. Say, don't slap. Loya atakuja aseme section 254 ukipigwa kwa upande hii ongeza upande hii. Subuhi ite huko neno. Ya tatu. Sisi kama vijana wa Kenya tumeamua. Sababu gani tumeamua kama vijana? Uongozi raundini ya vijana. Tunataka enzi yenye iko inaenda lakini sisi bado ni vijana. Gen Z ni watu wenye hawana pesa. Vijana wenye wanakula tabu ndio maana tunaenda kwa barabara. Hatuendi kwa barabara ati tuko na uwezo wa kuenda. Pale tunaenda tu support wa Kenya wengine. Ni vijana wanatoka Karen, wengine wanatoka Madare na vijana wameshikana Kenya nzima. Hii ni power ya vijana. Power ya uzalendo. Power ya bandera ya umoja. Tukisimama leo, wengine wanasema kibikibi leo ni kanyonga kanyonga. Naomba Mungu mguu kuwe na girisi kwa kiuno. Nisi yaka. Nikitoka hapa ni chua. Sasa kesho tunaenda ku experience kimbikimbi nao town huko. Tutapelekana hapo kama venye wamezoea. Uzuri ya polisi wa saa hii. Ukibeba tear gas mkono inaenda. Ukiinua junga mkono chua. Utaona kama utakula na mguu. Mimi ni tunatembea mpaka na majini, mpaka na mapepo. Malaika ya Mungu wako kando yetu na saitani pia kuna sisi. Ukijaribu kupiga mtu rungu, tunaenda ukambani kubeba uchawi. Ukiinua mkono na rungu, mkono inakwama. Tafuta mkamba na 2 million Kitui. Sasa kesho mapema.
Asante ni sana. Ndio alikuwa kwa kuno.